wapo, lakini kutuletea salamu za mama yetu mpendwa Mheshimiwa Rais. Amini na hakika kwa niaba ya vijana wote wamesikia, wote wameelewa, na hata wale wachache ambao labda watakuwa hawajaelewa kwa sababu ni wameishi muda mrefu nje, nadhani tutawaelewesha salamu ulizoleta, na nina uhakika kila mmoja anafahamu Watanzania wanawaamini kiasi gani, na wote na uhakika wanaenda Moroko kwa ajili ya kupambana. Kwa hiyo kwa niaba ya wachezaji naweza kusema kwamba wote wanaelewa na wote wanajua nini wanachotakiwa kufanya katika mechi zinazofuata.